Maisha kwa hii dunia imekuwa vile inataka. Mzee. Babunye. Ewe. Eh. Oriana. Oriana. Eh, mbona kama leo? Mbona sana? Hey. Nakuona. Ai. Ni umepotea. You have lost so much. I'm lost lakini. Mambo moja mbili tatu. Hata si unajua siku hizi hata kwa ile jomba nilifukuzwa. Na nimetoka huko na huyu nani huyu jirani huyu anaishi hapa chini. Hizo tabia zako zingali zilikufukuza huko? Ilikuwa tu hata ilikuwa hivyo. Unajua ilikuwa hivi. Nilikuwa nimelewa kwanza. Alafu hakuna kitu nilifanya. Eh kimeo. Si unajua kale kama msichana nilimpelekeanga. Ako Ako. Sasa kama msichana sijui alikuwa kamelewa pia. Sasa mimi nikaa nimetoka hapo. Sijui akanishikashika kidogo. Akanipata. Ukasimamisha nini? Ukasimamisha mwili. Na yenyewe hapo. Kweli siko simamisha. Nilikuwa najua nika wenyewe. Wewe ni Mluya? Wewe ni Mluya? Ndio Mluya kabisa. Ni sasa wakasinja hata sio nyokusinja sika shindu ta. Nasinja. You can't stand anything. No, I stood and nasinja za kubira njani ni stood kubira njeta. Sasa yeye huyu CJ akaniambia ati mimi nimekula. I didn't eat. Au kukula? Mlikuwa kwa bedroom. Mkalala? Tulikaa tu kwa kitanda. Dakika ngapi? Sikumbuki. Aki shiria baria ulikula. Walia. Aya. Ulikula. I can tell you the truth and the truth will set me in the way they want. Ulikula huyo mtoto. Ulikula. Mtu mkubwa ukunduku kali sikuru tio otamasi mwana uturaba sitodia. Unakula tu. Hata ujali na wakati itika kona haka ndoko unamalizamo tu utamu. Kami nyo nekatiti, hata kama nekakukuka toko, lakini pati, yusi ya. Ilikuwa ya wenyewe. Usifacha mini cheke. Yani, wabuku na tomwana wambe yene, ni unamufanyamo tu vile unataka alafu, wanakuambia kitu, hausikimu. Yani, umekua tu kijumuse. Ah, iwacha kongeza chumbi. Muse wa rabas yu mwana. Ah, na rabas yu kota, umetama yu chumbi mwana. Wali yu mwana. Wali yu mwana. Nalieta. Wali yu mwana wana. Ni? Nalieta lakini. Lakini, mbona vokuhume hii, khandi vokuhume, khandi makuba kanze, hapa napala. Nukunionea bando, wapenyaza nziengo. You are so stupid of hydroponi monoxis, mse. Fali basi niende tu. Mse? Esi nyaloko onyatawa. Walia wenyene we urumganoyo. Sasa mimi si kuchisikia. Ulifili peke yako kwa hiyo msichana. Mimi si kufili. Ndio una niletea ati mimi ni. Nika tu wangena sije mwambia tu nirudi tu huko. Nikaye tu huko. Sita rudia itabia. Sisi kusiku kula. I was going to talk with Siche. But. Omwana uri ya wasa. Aita. I will go. Kiyo si wangena mwambia kukula. Okwenda tawa. Ndazo kumuvora. Lakini kile shindu kitakuwa sana. Nita mwambia mse. Shiria baka sorry. Kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kiwewe. Kikulacho kiwewe.